Asra Tavare, Tavara. Hiyo sijasikia hii. Mulifanya ukora pale, Moi akawaweka kwa ile ilikuwa inaitwa sijui ilikuwa inaitwa cooperation. Kalete fujo hapo na maandamano kidogo, mkapata nusu mkate kwa mheshimiwa Kibaki. Mkakuja mkalete ukora hapa na maandamano kidogo, mkaweka vitisho kwa Uhuru Kenyatta, akapanga handshake. Sasa mnafikiri mnaweza kunipangia mimi ati maandamano? Ati mupate chochote kutoka kwangu? You are dreaming. I am in pain. Unaona vile anaongea na madharau? Ulisikia wapi hiyo maneno? Kila siku radio siyasa. Eh? Asubuhi siyasa. Eh? Saa sita